kama hukutazama sehemu iliyopita, ili hili neno la Sheikh tumekubaliana kwamba ni kwa sababu tu ya utu uzima na mvi zilizojaa kichwani, lakini si Sheikh wa elimu. Wa elimu anayo anayoyajua, sawa, mwalimu mimi namuita. Sasa niko na Sheikh Mohamed Said, mimi ni Masoud Kipanya. Hii ni sehemu ya pili, kama uliikosa ya kwanza, sisi tunaichungulia historia katika utaratibu wa mazungumzo tu kidogo kidogo. Sheikh Mohamed Said amekuepo wakati kabla ya uhuru mwaka 61, yeye miaka ya 57 58 yuko shule ya msingi. Sasa amezungumza zungumza hapa katikati, hatujaingia bado kwa Abdulwahid Sykes, ambako ndiko ameandika kitabu hiki ambacho cha kwanza, hii inafanya kama ukuepo kwenye kipindi cha kwanza. Kitabu chake cha kwanza alichokiandika ni hiki hapa, The Life and Times of Abdulwahid Sykes 1924 to 1968. Na huu ndio uhai wake. Naam. 24 kafa kijana maskini. Acha bwana. Yeah. Kwa hiyo ameandika kitabu mara ya kwanza kabisa, kikachapwa Uingereza, kisha akaja akatoa tafsiri zake. Tafsiri. Hii hapa. Maisha na nyakati za Abdulwahid Sykes. Mwaka 2002. Ndio amekitoa hiki. Kwa hiyo mazungumzo yetu haya katika vipindi vyote vitakavyokwenda, tunazama kwa kina Sykes na watu waliokuwa wanaingia na kutoka katika maisha ya Abdulwahid Sykes, kwa maana harakati za kuifanya Tanzania iwe hii ya leo. Sasa kwenye sehemu ya iliyopita nilikuwa namuuliza Sheikh Mohamed, mahaba ya kuandika historia uliyapata wapi? Akawa anaanza kunihadithia, tukamaliza akasema kwamba babu yake. Babu yangu alikuwa katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Na mimi nilisikitisha wakati niko chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Nasomeshwa somo moja linaloitwa Government and Politics in East Africa. Na wanahadithia vipi nchi za Afrika Mashariki zilivyokuja maka ule utaifa ule. Wakija Tanganyika, ni historia ambayo na isikia mwalimu anasomesha pale, sio mimi ninayojua. Kwa sababu mimi waliotengeneza chama cha tano, mimi ni wazee wangu. Hapo ndo tofauti sasa. Walioendesha chama cha tano, wazee wangu. Wakija kwenye hizi wanaita labor politics, mambo ya wafanyakazi, vyama vya wafanyakazi, babu yangu yupo. Ikija kwenye vyama vyenyewe hivi vya siasa, kujatamba kujatano, yuko mzee KLEIST, babu yangu vile vile. Nyumba ya mzee KLEIST ile, nyumba ya babu yangu hapa kipata pale. Haya mambo katika familia siku zote yanahadithiwa, ilikuwa hivi, Nyerere alikuwa hivi, Nyerere akija hapa kwa Bimluguru Biti Musa, mamake Abdu, sasa mbona hii historia inyasomwa hapa nyingine? Na mimi nikimsikia baba yangu akinihadithia mambo mengi. Mathalan babangu alikuwa ananiambia, sema mimi, asema Mohamed, mimi Nyerere mimi nimemjua mwaka wa 52, mwaka huo nazaliwa. Nilijua, yasema sisi tuko na kawaida wakati ule, sisi tuko vijana, mimi ndo kakipata. Na kuja kwa Abdu mtaa wa Sikukuu na Stanley, baadaye mje mtaa ukaja kuitwa Grey, baadaye tena ukaja kuwa Maxim bwana. Mimi nafika pale namkuta Nyerere, mimi simjui. Nimekuja kumchukua Abdu. Baba yako anakuja. Baba yangu Salma Dala anambia, nimekuja mfuata Abdu. Anakuja kwa Abdulwahid. Na yeye na Abdu toka udogo wao wanakuwa pamoja. Fakta kwa rika linalofanana. Ananiambia, anasema, Mohamed, bibi yako Bibi Farajala, mama yake, Zena Bibi Farajala, alikuwa na biashara yake ya vitumbua. Unajua wanawake wa Kimanyema, yeye ategemea ile hela babu yangu. Hataki basi mangwe. Awe mwanamke kila saa anaomba hela tu. Yeye ana biashara yake. Anasema alikuwa jioni ile tukitoka shule, bibi akishatengeneza nani mchele wake, sisi tunatwanga. Mimi na Abdu tunatwanga ule. Mamangu akishapika vitumbua vyake vile, kitumbua kimoja na kiweka cha Abdu, kimoja changu mimi. Cha baba yako manake. Asema mimi na Abdu tumeanza shule siku moja, tumekwenda shule ya Aljamiatu Islamia. Na shule yenyewe wamejenga baba zao. Kwa sababu ulikuwa na hofu zile shule za misheni,
wenyewe kizita shule za misheni kuwa tutabadilishwa dini. Ikajengwa shule pale kitu Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Imejengwa na mzee Kleist, akina mzee bin Sudi mjenga shule. Akina alijumbe kilo wazee ndio marika ya babu yangu. Na hao wote ni watu wa watu watano hao. Sasa anasema Abdu akanambia, akasema bwana huyu jamaa tunafikiria sisi kumpa uongozi wa taa. Hapo baba yako amekwenda siku hiyo kwa Abdu. Kila Jumamosi anasema kuna mchukua namfuata Abdu grupu nzima wanatoka kwenda na Toglo pale anapigwa muziki wakati wao. Wao vijana wakati wao. Wako vijana. Akienda anamkuta Nyerere. Kwenda kwa Abdu pale ndio anakamkuta Nyerere. 52. Akasema Abdu akanijulisha kwa Nyerere, akasema mimi ndo siku nimemjua Nyerere pale. Na baba yangu kaona kila kitu kwa macho yake. Kaona kila kitu kwa macho yake, sio kwa hadithiwa. Na yeye anihadithia mimi. Alikuwa akisema akasema hivi inawezekana vipi hawa watu hawa wakaandika historia ya tano hawa? Wasimtaji Abdu. Afu anatengisha kichwa tu. Mzee sasa kisha kwa mtu mzima anakuuliza anakwambia. Anasema inawezekana vipi? Na alipostaafu alirudi kwao Tabora. Sasa nikuja kuhadithiwa mimi niliandika makala moja mwaka wa 88 in praise of ancestors. Mimi sikuweka hiyo hicho cha habari. Hicho cha habari aliweka Mlamale Adam ambaye ndiye alikuwa editor mhariri wa gazeti la Africa Events. Ilikuwa gazeti maarufu sana. Na karibu waandishi wote walikuwa vijana kutoka Zanzibar. Kwa hiyo unaweza ukafikiria vijana kutoka Zanzibar kuwa gazeti la kimataifa. Ile gazeti litakuwaje? Ilikuwa mwiba. Sasa mimi siku hiyo nimekwenda ofisini kwa Bwana Ali. Akaniambia mwalimu mimi kesho nasafiri na kuna zangu London. Ali ni nani? Ali Sykes. Ali Sykes. Ndugu yake Abdu. Ndugu yake Abdu. Ali kazalo 26, Abdu 24. Lakini baba yangu rafiki yake mpenzi alikuwa Bwana Ali. Anayekuwa hadithi hivi ni baba. Anakuambia nimekwenda kwa Ali. Kienda kwa Bwana Abdu. Kubwa. Ndio. Ambaye soma naye darasa moja. Ambaye rafiki yake alikuwa. Rafiki yake. Rafiki yake toka udogo. Kamkuta Nyerere pale. Nyerere, sawa. Sasa anamwambia kuwa huyu bwana sisi tunataka kumpa uongozi katika taa. Alafu tutafanya chama cha siasa sisi. Lakini babangu hakupenda siasa tofauti na baba yake. Sasa ukiwa mtu ambaye umesikia vitu kama hivi. Unafungua kitabu cha kilichoandikwa na chuo cha CCM Kivukoni. Unafungua kitabu kizima humkuta Abdu Sykes, unashangaa kimetokea nini, sio? Itakuwaje hii, vipi? Sasa mimi vitu vingi nimesikia kukuhadithiwa wazee, nikasema lazima mimi hii historia, na nilikuwa nawaambia walimu, lakini historia mnafundishwa sio. Siku moja mwalimu akaniuliza, wewe unaijua historia gani? Hapo uko chuo kikuu. Chuo kikuu pale. Kwenye ile somo ilikuwa imeletwa government policy in East Africa. Sio kwamba paka safa ikozo anasomesha. Tena namkumbuka mwalimu wangu alinisaidia sana mwalimu akitwa Athman Liviga. Mwalimu mzuri sana. Na alikuwa katika watu ambao mimi nasema nilipata vitu kutoka kwake. Alikuwa akiniambia, "Mohamed, ndio umeandika ni sasa hivi. Wewe umekuja kucheza hapa wewe?" Kucheza hapa. Na mwingine alikuwa Profesa Kajage. Yeye kinaitwa Mohamed. Majina yangu tu matatu kwa Kenya. Mohamed Said Salu. Kwa sababu ya masomo niliyapenda na nikifanya kidogo vizuri na mwalimu kifanya somo lake vizuri anakupenda. Ndio. Sasa nikisema historia itakufa lazima. Sasa wewe nikamwambia mimi. Ananiambia hebu tupe wewe rejea zako. Nini references zako? Kama mimi reference zangu ni babangu, darasa zima lilicheka. Makilona hii ni kichekesho. Kichekesho. Yaani kuja chuo kikuu hapa na sasa sije nataka tusikilize maneno ambayo na babake.
Nikamwambia hapana. Msicheke. Mimi na kweli nasijua hizi habari. Nikamwambia Mwalimu Nyerere amekuja hapa Dar es Salaam. Alikuwa hamjui mtu mjini hapa. Kamwambia Kaselabantu nipeleke mimi kwa viongozi wa taa. Nani hapa? Kampeleka kwa Abu Sykes, ndio alikuwa acting president na alikuwa secretary. Na hicho chama chenye kakikuta chama. Na hicho chama chenyeo cha taa kaanzisha baba yake mzee Kleist. Mzee Said Mpima. Mzee Ibrahim Hamisi. Huyu nani? Chenyeo kimekwisha hiki. Wale wazee wa Dar es Salaam. Mzee Bin Sudi. Hawa ndio wazee aliyokuwa nao katika kuanzisha chama cha African Association. Baba yake Abdulwahid. Mzee Kleist alikuwa na Cecil Matola. Cecil Matola akachaguliwa kuwa president wa African Association. Lakini akoka sana kwa sababu 29 wameanzisha chama, 33 Cecil Matola amefariki. Alikuwa mzee wa Kiao huyo. Okay. Na mkutano wa kwanza ulifanyika nyumbani kwa Cecil Matola. Pale mtawa Masasi, deo. Mission Kota. Afu yo nyumba badai ilikuja kununuliwa na mzee John Dupia. Na ipo mpaka leo. Lakini ajabu, hata kumbukumbu pala wajawahi kusema hapa, ndipo lipoanzisha African Association. Afu kulikuwa na Rakes Watsi, kulikuwa na Rakson Watsi, na Rakes Kusi. Hawa ni jamaa tokia Mombasa. Unajua kulikuwa na shule Mkunazini, afule shule Mkunazini ikaja Magila Tanga Mkunazini ile shule ndio ile mtoa Martin Kayamba. Unasema Martin Kayamba ukifunga mlango akizungumza Kiingereza kule utasema Mwingereza. Ukimwona unamkuta mtu mweusi. Abdul Sykes akikaa kule akizungumza Kiingereza utafurahi. Na ile aliwarithisha watoto wake wote. Nakumbuka siku moja tu kwenye maziko niko nazungumza na mwanae mmoja marehemu Sefu Kitu Omari. Omari kila siku yeye akini address mimi kwa Kiingereza akipenda ile. Nyuma alikuwa amekaa baba yetu mmoja anaitwa marehemu sasa hivi Agustino Mgone. Aliposikia ile lugha inatoka akashtuka mzee Agustino. Mimi nipo. Akatizama nyuma sasa wewe Omari wewe? Shikamoo. Akaambia wewe Omari wewe unasema kama babako wewe? Nikajua la. Asema huyo Omari wewe unasema Kiingereza kama babako wewe? Nikajua. Na mifano mingi nimepata. Sasa nikaambia mimi babu yangu haya yote yanafanyika yupo. Unawaambia namwambia mwalimu sio kikupa. Nikaambia mwalimu mimi naweza kutajia mpaka zile kadi za chama. Nikaambia kadi namba 1. Na unaambia sijahadithiwa kwa kuna mtu aliyehadithiwa. Watu wenyewe kadi namba 1 Julius Kambarage Nyerere. Kadi namba 2 Ali Sykes. Na hiyo kadi Nyerere kaandika Ali Sykes. Na hiyo ni baada ya kina Abdul kusema sisi tunataka tumpe huyu uongozi ambaye aliletwa na Kaselabantu. Ngoja nikwambie lakini kuwa na subra. Mwaka 1953 siku ya Ijumaa ulifanyika uchaguzi. Unakumbuka tarehe mwezi na mpaka siku? 17 mwezi wa 4 1953 Ijumaa umefanyika uchaguzi ukumbi wa Anatoglo Mnazi Mmoja pale. Baada ya miaka 4 Abdul Sykes anaitisha wengine wa kita delegates conference. Mimi nimuuliza mzee Tewa, kwa nini miaka 4 Abdul Sykes alikuwa hajaitisha delegates conference? Kwa sababu Abdul Sykes aliingia kwenye uchaguzi kwenye uongozi mwaka wa 50. Yeye kaingia pamoja na Dr. Vedasto Kiaruzi kama rais president na Abdul Sykes akiwa katibu nafasi ile ile secretary alishikwa ameshika baba yake. Na kisa cha yeye Abdul kuingia kule ni kuwa walikuwa wamechoka na wazee walikuwa wanaongoza taa. Wazee ambao wamesoma shule ya Jerumani wale. Mambo hayendi, wao wanataka kile chama kije kudai nchi. Wao wamekalia vile vile na mambo yao ya kawaida tu.
Na president alikuwa mwalimu Thomas Plantan, ambaye yeye Abdu yule katika ukoo ni baba yake. Na katibu alikuwa mzee mmoja anaitwa mzee Clement Mohamed Mtamila. Nyumbani kwa mzee Mtamila na kwetu tumekatizwa na barabara ya Swahili tu. Ndio. Wale wakaenda kufanya mapinduzi, Abdu na Hamza Mwapachu wakaingia ofisini kawatoa kwa nguvu. Siku zile Waingereza hawataki mambo vurugu. Akasema pana mwezi kufanya hivi, itisheni mkutano. Ukatishwa mkutano, anatogula pale. Lakini watu kusema kwa nini wanataka kuondoa ule uongozi, kusema kwa hiki chama akiende vizuri, makiende kivizuri, yani wapambane vizuri na Waingereza, wawezi. Akasimama mzee mmoja anaitwa Schneider Abdullahi Plantan. Huyu aliyeshika nafasi mwalimu Thomas Plantan ni kaka yake. Hawa ni watoto wa Afande Plantan ambaye alikuja na mamluki wengine wasema 400. Mwingereza huyo? Hapana, Plantan mzulu huyo. Ni Mwafrika lakini wa kutoka katoka Mihambane. Ndio amekuja na kina SYKES huku. Kama askari wa Kijerumani kuja kupambana na Bushiri kisha na Mkwawa. Wamekuja wale watu wanasema sana, wanasema wamekuja kwetu wamebeba bunduki wa kuja kupigana na wazee wetu hawa. Lakini ndio Mungu shani yake utaiona. Baba yake KLEIST. Mbaki Bonabi, mzee KLEIST, kapigana vita vya kwanza vya dunia dhidi ya Waingereza pale mwele juu Tanga, pamoja na ndugu yake huyu Schneider. Schneider kasimama siku ile kwenye mkutano mbele ya Waingereza. Anaambia nini bwana? Sisi tunataka kuweza kukuweka kichama kikae vizuri bwana, kishirikie mambo yetu vizuri. Thomas Plantan aondoke kwenye kiti cha ampishe Dr. Kiaruzi na Abdu. Unajua hapa mambo yalikuwa yanakwenda kwa zile families. Na kulikuwa na family kama tatu kubwa. Ya hawa kina Plantan, ya kina SYKES, ya kina Dosa. Na wote hawa hali zao zilikuwa wazee wao walikuwa vizuri. Kwa sababu mzee Plantan ambaye Schneider ndio mwanae na Thomas, huyo alikuwa mkuu wa majeshi ya Kijerumani wakita German Constabulary, lakini maofisa wa Afrika kwa askari wa Kiafrika. Na kulikuwa na wazungu maofisa wa Kijerumani. Waliokuja hapa ni kina Schneider au baba yao? Baba yao. Ndio alikuja kutoka Afrika. Yeye kulikuwa alikuwa chief akiitwa Mohoshi. Kina Schneider wakazaliwa hapa? Wamezaliwa hapa wale. Okay. Ndio uzao wa kina. Sasa huo ni uzao wa kina KLEIST au wa kina Abdu? KLEIST na Abdu wote wamezaliwa na mwanae. Wao wamezaliwa wote hapa. Baba na mtoto. Wote wamezaliwa hapa. KLEIST. KLEIST kazaliwa hapa. Pangani? Aliyetoka mama Mnyaturu. Aya, ngoja mtafika hapo kwenye kina KLEIST, asili yao ni wapi? Lakini natamani kujua mwalimu wa chuo kikuu ulipomwambia mimi nayafahamu haya. Mwisho alisemaje, ilikuwaje? Alinyamaza kimya. Akajua kuwa mimi najua. Kwa sababu namwambia kadi namba 3 wa Abdu SYKES. Na chama chenyewe hiki kaumeanzisha baba yao. Sasa vipi utaanza hapa kuelesha historia ya 5, unaanza na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kaja baadaye na waliompokea hawa. Hawa ukiondoa Abdulwahid SYKES ambaye aliletewa Mwalimu Nyerere na Kasela Bantu. Ukiondoa jina lake ambalo hukuliona wewe kwenye historia. Majina mengine yanatajwa? Hakuna. Ukimleta Abdu sasa ndio unamleta na babake. Sasa ukimleta babake mzee KLEIST unawaleta wote hawa. Utampata Ibrahim Hamisi, utampata Ali Said Mpima, utampata Rekes Kusi, utampata Rosen Watsu, utampata Mzee Bin Sudi, utampata nani Zibe Kidasi. Hao wote ndio founder members wa African Association. Wote utawapata hawa. Haya, ukiwaondoa kina KLEIST, yani baba yao na hao wote uzokuleta. Baba yake Abdulwahid. Tukiwaondoa hao. Hawa uzao wa Abdul mwenyewe, yeye na rafiki zake, mfano wa baba yako, ingawa unasema baba anakupenda siasa.
majina mengine ya uzao wa kina Abdul yanatajwa katika historia ambayo ulikuwa unasoma chuo? Haikuhitajwi. Ukimrudisha Abdul ndio hawa nilokutaja wote utawarudisha. Utamleta Hassan bin Amiri, wenzake na Abdul. Eh, walikuwa nao kwa sababu wao walikuwa vijana na walikuwa na wazee wao. Mm. Mzee klasi amekufa mwaka 1949. Mm-hmm. Lakini aliacha mswada wa kitabu kaandika kwa mkono wake. Huko pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hii bana, hii historia naifananisha na the Big Bang theory, nadharia ya mlipuko. Mm. Wa unapozungumzwa kwenye science kilichotengeneza ulimwengu. Mm. Alafu wanasema palikuwa na kitu kilicholipuka. Mm. Ndio ukatokea ulimwengu. Mm. Lakini wale wa science wanasema kwamba hicho kitu kilitoka wapi wenyewe, sasa we have no idea. Of course hii kwa sababu sasa hapo tunazungumzia masuala ya kiungu manake. Lakini kwenye historia nyuma yake ipo, kama wewe unaijua waliwaandika inakuwaje hawajui? Sasa ngoja nikushangaze basi. Simekwambia tarehe 9 hiyo? Mhm. Tarehe 19 hiyo. Mhm. Kati ya Januari na mwezi April. Kwanza nafasi ile ya uongozi ambayo alikuja kama mwalimu, Abdul mtu wake yeye alikuwa chief kidama kwa hiyo. Makwaia, mtoto wa chief Mohamed Makwaia Mwandwi. Sukuma huyo. Mm. Yeye alikuwa mtu wake sana chief Kidaha. Chief Kidaha alikuwa katika legico member. Mm. Mm? Baraza la kutunga sheria la Uingereza. Alikuwa kila kija kuhudhuria mikutano hapa, Abdul akimwalika nyumbani kwake. Pale agree. Mm. Anumbia David, hebu achana na Waingereza. Chio huku bwana. Ukija huku sisi tunakuchagua wewe unakuwa president wa ta. Mwaka unafika, mchaguzi tunakuja mkutano unafika, sisi tunasajili chama cha siasa tano. Na wewe unakuwa president, tunagombea uhuru wa nchi yetu, unapata unakuwa waziri mkuu. Lakini Chief Kidaha kule kwao Shinyanga kule. Mm. Siha. Yeye anatawala machifu kama 50 chini yake. Ana standard ile, ana bendera. Mm. Mm. Jambo kubwa sana kwake. Kwa wakati ule ni jambo kubwa mno. Hawa ta sifa yao kwa Waingereza haipendezi sana. Kwa sababu kuna wakorofi mle. Yuko Hamza Mwapachu. Mm. Hamza Mwapachu alikuwa na kitabu cha Das Kapital cha Karl Marx toleo la mwaka 1924. Mm-hmm. Fikra zake ndio zile za mkono wa kuchoto ule. Mm. Kule kuna Stephen Mhando. Hao Waingereza wanasema huyu ni mkomunisti hasa kwa sababu walikuwa wakimsikia maneno yake makali. Alikuwa mwalimu. Anasema nini Waingereza? Waingereza wanaweza kumuita susi na chuma wafanya kazi yule David Livingstone. Mfanya kazi gani atabeba maiti ya mzungu kutoka Chipata mpaka Bagamoyo? Mm. Kwa mwaka mzima kuja nayo kwa miguu. Maiti. Tizama watu wako hawana shukrani Waingereza hawa. Anawaambia, anawafundisha wanafunzi wake. Hawana shukrani. Siku moja niko na mwalimadifia Hamza Kasongo akasema, bwana usipate tabu bwana kuleta habari za mwalimu Steve Nanda. Mimi kanisomesha. Mm-hmm. Moto wake na ujua. Asema kina nani hao? Kwa hiyo wao Waingereza walishamwandika. Mm. Na special branch wakifanya kazi hizo. Mkomunisti. Na Chief Kidaha alikuwa akija hapa analala government house. Mm. Kwa hali mazingira tabu kumwambia umuunganishe na watu hao ambao wanataka wakipata nafasi yoyote tu wanataka kilipuke wapambane na Waingereza chukue nchi. Kwa tu wao miaka 28 30 vijana wadogo, damu inachemka nao. Na Waingereza wakijua kuwa hii ngoma yote hii yanachezesha Hamza Mwapachu. Kwa sababu waliwahi kufanya nani governor training, alitoa changamoto kaambia Afrika, tuambieni nyinyi mnataka tukutawaleni vipi nyinyi? Tupeni mapendekezo. Walijiponza.
nchi nzima hii vyama vyote vya kijamii vya nini vilifanya viliandika mapendekezo yao. Pendekezo ambalo liliwatisha Waingereza ni lile ambalo liliandikwa na TA hapa Dar es Salaam New Street, ambayo walipochukua uongozi Kiaruzi na Abdu wakafanya political subcommittee. Mwaka gani huo? Mwaka 50. Nyerere bado? Bado hajafika. Political subcommittee. Hiyo political subcommittee au wajumbe mwenyewe ni president Dr. Kiaruzi, ana akili nzuri. Dr. Kiaruzi ameandika anaye na mswada. Mimi nao. Ni kuwa ni mswada wa mtu huwezi kuutumia bila idhini yake. Mimi nao na nimeusoma na nimeona ile kichwa chake. Halafu kuna Abdul Sykes. Halafu Abdul Sykes akamleta Sheikh Hassan bin Amin, ndio alikuwa mufti wa Tanganyika katika kamati hiyo ya tayo. Halafu kuna Said Chaurembo. Said Chaurembo na yeye alikuwa hakimu liwali mahakama ya Kariakoo. Hao ndio wazaramu hapa, ndio wenyewe wenye mje. Nataka pia nikuulize, nyakati hizo ni makabila gani wa Manyema walikuwa washafika? Sisi ndio nyumbani kwetu hapa. unauliza mchanga pwani bwana. Wao mzee bin Sudi alikuwa raisi wa African Association, raisi wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Na sababu ya kuanzisha Aljamiatul fi Tanganyika, kamwambia Kleist, sikiliza Kleist, hiki chama sisi tumefanya kwa watu wote, dini zote. Sasa sisi mambo yetu wa Islamu tunapitisha umumu. Hii si sawa. Sisi tufungue association nyingine. Iwe pembeni. Mambo yetu wa Islamu tutapelekea huku. Maana hii ya chama ni kwa dini zote. Dini zote. Wakaanzisha Aljamiatul Islamia fi Tanganyika mwaka 33. Na wakajenga na shule ambayo ndio mimi babangu na mdogo bwana Abdul na bwana Ali na wengi wamesoma pale. Paka disiba kasoma pale. Paka na shangazi zetu wamesoma pale. Sasa katika yale mapendekezo waliofanya, Stephen Mwando yumo kwenye kamati hiyo. Nakwambia kamati moto, na mzee Jindu pia yumo kwenye kamati hiyo. Sasa huwezi kumleta mtu kama Chief David Kidama kwa katika hali kama ile. Manake yeye anatuliza watu wake. Na mambo yanakwenda. Sasa unataka kuleta ambao watu wanataka kupambana na serikali. Katika mapendekezo yale utapata kwenye kitabu cha Comfort Party. Huyo Comfort Party kaja Tanganyika hapa na miaka 34. Na ndio alianzisha ile chuo cha Kivukoni. Mtu wake sana Nyerere, Mkanada huyo. Mtu wake sana mwalimu alikuwa Comfort Party. Umri unalingana alikuwa. Unajua mwalimu ana alikuwa na sentiment sana wazungu. Wewe uwezi kujua tu. Lakini kuna kitu ile Edinburgh ile ilimtengeneza kidogo. Kuna kitu anawapenda kidogo. Walimtengeneza. Walimtengeneza. Mwalimu hakuwa anapenda siasa za kikomunisti. Hakuwa anapenda. Na ndio maana alikuwa na kina Steve Mhandwa zile picha hazendi. Hata ni asili alikosoma. Nadhani. Natamani kujua baadaye alikujaje kubadilika. Sawa, alikuwa mjamaa, lakini sio ile scientific socialism ambayo akina babu walikuwa wanaitaka ile. Sasa katika hii, katika hayo mapendekezo aliyotoa kina Mzee Mwapachu, na Mzee Mwapachu yupo kwenye kamati ile. Alafu kulikuwa na madaktari watano nitakutajia. Dr. Kiaruzi mwenyewe, Wilbard huyu nimemtaja hapa. Mwanjisi. Ya watu kilikubwa Mwanjisi. Mwanjisi Mnyakyusa. Tukuyu yuko. Alafu kulikuwa na Michael Lugazia. Alafu kulikuwa na Joseph Mutahangarwa. Wane. Kuna mmoja. Na ye mwenyewe Fidas Kiaruzi. Madaktari watano hawa walikuwa. Hawa watatu unajua. Nimemsahau. Na Dr. Sere. Luciano. Ukisoma si nasoma Luciano. Luciano. Wewe unasoma Luciano Sere. Hawa walikuwa na grupu yao watu watatu. Kiaruzi. Nani Sere. Na huyu. Whatever. Hawa
walikuwa wanatengeneza na wao mapendekezo. Na katika mapendekezo yote unasema mapendekezo ya tano ndio yalikuwa babu kubwa. Ndio yaliowachanganya wazungu. Wamewambia kwanza tunataka sisi kura. Kura moja mtu mmoja. Muhimu hili. Iweke hapo. Iweke nukta hiyo hapo. Iweke nukta tuhame kidogo. Tunamaliza kwenye sehemu yetu ya pili kwenye eneo la mapendekezo. Kwenye eneo la tatu tunakuja kuangalia mapendekezo na kilichokuja kutokea baadaye. Hizi anazotuhadithia Sheikh Mohamed hapa ni nyakati ambazo hakuna simu za mkononi, of course. Mkikubaliana appointment ni kwa wakati ule. Simu zilizokuwepo za mezani na zenye mtu akitoka akiwa katika akipata na dharura hamjui kapata na dharura gani. Lakini ni historia ambayo tunaipitia, tunaangalia majina na watu ambao walifanya mambo makubwa yaliyotufanya leo tuko hapa. Kitu kimoja ambacho wakati naondoka ili tujipange kwa ajili ya wakati mwingine tena, narudia tena, hatubadilishi nguo. Nguo sisi ni hizi hizi. Wewe tuache sisi wenyewe. Wewe tuachie wenyewe. Anasema Sheikh Mohamed kwenye kisemo yetu ya kwanza, anasema nilimuuliza kilichopelekea sisi tutake kuwa huru ni nini? Kwani maisha yalikuwaje? Akasema kwamba yalikuwepo mazingira ambayo kwenye sehemu za kazi walikuwa wanakuja wageni kutoka nje kuja kufanya kazi ambazo wa Afrika walikuwa na uwezo wa kuzifanya. Historia ina tabia ya kujirudia. Leo katika mifumo yetu hii ya kuendesha miradi mikubwa mikubwa, yako mazingira ambayo wanakuja wageni wanafanya kazi ambazo wa Afrika wana uwezo wa kuzifanya. Historia haina adabu, inayo tabia ya kujirudia. Ndio maana lazima uisome ili hata uweze kujua jinsi ya kukabiliana na pindi mambo yatakavyokuja kuwa ndivyo sivyo. Tunakwenda kwenye sehemu ya tatu. Mimi naitwa Masoud Kipanya, mgeni wangu Sheikh Mohamed Said huyu hapa, namchokoza ananipa vitu vingi vizuri. Wakati mwingine tena.